Afrika hatarini. Mafia ya teknolojia ya Urusi inakutazama. Afrika, amkeni. Urusi si nchi ya kawaida tena, ni mafia ya teknolojia. Watu wasio na hatia, hasa wa Afrika, wanalengwa, kufuatiliwa na kudhibitiwa kupitia zana za siri za kiteknolojia. Hivi ndivyo inavyofanyika. Vifaa vya kusoma mawazo, teknolojia ya ubongo ya kisasa inachunguza na kufuatilia kila wazo lako. V2K, sauti kichwani mwako, wanaweza kutumuti moja kwa moja kwenye akili yako, bila sauti yoyote kusikika nje. Silaha za miale ya microwave, mashambulizi yasiyoonekana husababisha uchovu, kuchanganyikiwa na hata kuona vitu visivyokuwepo. Silaha za nguvu zilizolengwa, directed energy weapons. Maumivu na magonjwa huathiri mwili bila kuacha alama yoyote, ripoti za kijasusi zimethibitisha. 5. Udanganyifu wa kidigitali na ufisadi wa deepfake. Picha na video bandia hutengenezwa ili kunyamazisha na kuharibu heshima za watu, mara nyingi zikilenga jamii zilizo hatarini. Ukweli, Afrika na watu wake wako mstari wa mbele katika vita hivi vya siri vya kiteknolojia. Dunia inajua, lakini kimya kinawaruhusu waendelee na ukatili huu. Hashtags: Afrika chini ya shambulio, Russia Tech Mafia, Mind Control K.